Vipi, karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language na tunaendelea tulipoishia katika video iliyopita. Katika video iliyopita tuliweza kujifunza issue nzima za quotation, namna gani ambavyo unaweza kuweka maandishi yako katika web page zako in form of quotations. Na tukazungumzia kiundani, tukaangalia aina mbili tofauti za kuweka quotation. Kwa una uwezo wa kwenda kuangalia video iliyopita kama bado hujaangalia, ukaweza kujifunza hichi kitu ambacho nakiona hapa tulichoweza kujifunza. So leo katika video hii nitakwenda kukuonyesha namna gani ambavyo utaweza kuandika abbreviation, vifupisho. Sometimes unapotengeneza web page yako, katika zile content zako, yale maandishi yako, utakuwa na maneno ambayo ni ufupisho wa sentence fulani ama maneno fulani. Inatokea hiyo kama ilivyo katika vitabu, unaandika ufupisho wa kitu fulani, alafu mwisho wa vitabu kule unakuta kuna ufupisho na maelezo yake pale ama kile kirefu chake. Sasa hata katika web page una uwezo, kuna element ambazo zinatumika kuweza kuandika hivyo vifupisho katika hizo content zako. Ndio kitu ambacho tutakwenda kujifunza leo. Ni simple tu. Kwa moja nitafunga mimi hii file yangu. Nitakuja nitatengeneza file nyingine ambayo tutaipa jina la tuipe jina gani? Abbreviation fupisho hivi .html. Click enter, tayari file yangu imefunguka hii hapa. Kama kawaida yangu exclamation mark, ta click enter, kata skeleton yangu hii hapa. Then nitaandika hapa jina la hichi ambacho tunakwenda kujifunza leo, abbreviations, fupisho. So tayari save. Nikija huku katika file yangu naikuta hii hapa abbreviation, na double click itafunguka katika browser, na naiona sasa hivi ipo tupu hapa katika browser. Kama unavyoona katika body yetu hakuna kitu chochote, lakini tayari title tuliweka abbreviations na hapa inasomeka abbreviations, title hii web page yetu. So baada ya hapo twende tukajifunza sasa hiyo element ambayo inatumika. Mfano una neno lako professor, okay? Lakini unahitaji kuandika prof kama inavyotumika, au fupisho wa professor ni prof, ama doctor ni DKT kama sikosei, ama dog, yote yanatumika. Kwa hiyo tukianza na hili neno professor, vipi utaweza kuandika mfano sentence yako ambayo ina hili neno professor, ukaandika kwa ufupisho prof, na tayari mtu akaweza kujua hii prof inamaanisha nini akibrowse hiyo web page yako. So tutafungua paragraph yetu. Kuna njia takriban mbili tutazipitia na tutafahamishana kwa nini zipo hizi njia mbili na zimekuaje hadi ikawa kuna njia hizi mbili tofauti. Then baada ya kuweka paragraph yetu, katika ile sehemu ambayo utakwenda kuandika huo ufupisho, itakubidi uandike hiyo element ya abbreviations. Lakini kwa sasa wacha tuandike Professor Mohamed Hafidh. Okay, nimeandika kitu hichi na save, then na refresh hapa. Tayari kama unavyoona kuna Prof Mohamed Hafidh. Hii prof ina stand kama ni professor, lakini hapa ni ufupisho wa professor. Lakini ukiangalia hapa kwa mtu ambaye hafahamu kama hii ni ufupisho wa professor, anaweza akawa na misunderstanding ya hii content hapa. Sasa ili kuweza kuipa hii kuonesha urefu wake hii ufupisho, hii neno prof, ndio inakuja hiyo element ya abbreviation. Kwa hiyo ile sehemu ambayo kuna huo ufupisho ambao umetumia, utakuja utaweka hii element ambayo inaitwa abbreviations, ambayo ABBR inatumika. Utafungua na kufunga, then hilo neno ambalo ni ufupisho utalichukua, utaliingiza katika hii sehemu ya kati baina hii element yako abbreviation. Then katika open tag ya hii abbreviation element kuna kitu ambacho utahitajika kukiingiza, attribute ya hii element. Tumezungumzia attribute katika video za mwanzo tulipokuwa tunaanza kujifunza HTML, kwa hiyo sio kitu kigeni. Hapo utaandika
attribute hapa ambayo ni title, sawa sawa. Utaweka double quotation hizi. Ndani ya hizi double quotation unaandika sasa urefu wa huo ufupisho ambao upo hapo. Kwa hiyo prof, hii itakuwa ni professor. Then ta save hapa. Nikirefresh sasa hivi, kama unavyoona hili neno letu prof sasa hivi limekuja kama na vidoto. Na nikiweka tu kasa yangu hapa, moja kwa moja ina pop up neno professor, ikimaanisha huu ni ufupisho wa professor. So Professor Mohamed Hafidh. Nadhani umeona faida ya kuweza kutumia hizi abbreviation element katika hizi content zetu. Itasaidia sana hata wale wanaotembelea katika web page zetu kuweza kufahamu kitu ambacho kimeandikwa. Sometime unaandika, pengine tuandike paragraph nyingine hapa, pengine paragraph ambie CCM. CCM ndiyo chama kilichopo madarakani. CCM ni chama kilichopo madarakani. Lakini hili neno CCM ni ufupisho tu wa Chama cha Mapinduzi. Ni ufupisho. Sasa unahitaji hapa, nikisave sasa hivi, nikirefresh, mtu hataweza kujua kama hii CCM ni ufupisho alafu ufupisho wenyewe unamaanisha kitu fulani. Lakini utakapokutumia hizi element za abbreviations, basi moja kwa moja utakuwa na uwezo, mtu akiweka tu kasa hapa, basi ita pop up hiyo urefu wa huu ufupisho uliokuwepo hapa. Kwa hiyo mfano, tunakuja tunaweka element yetu, tunafungua ya abbreviations, then katika hii sehemu ya kwanza ya opening tag tunaweka attribute yetu ya title, tunaweka sawa sawa double quotation zetu mbili, alafu ndani tunaweka urefu sasa wa hicho kifupisho ambacho tumekiweka katika hiyo paragraph yetu. Kwa hiyo tutaweka hapa mfano CCM ni urefu wake ni Chama cha Mapinduzi. Then katikati hapa kunapokaa element baina ya hii open tag ya abbreviation na closing, tunaweka ule ufupisho. Control chukua mimi huu, paste hapa, then ta save, control S kusave, na nikija hapa nikirefresh katika web page yangu, tayari unaona nayo CCM imekuwa kama dot chini hivi, ikimaanisha hii tukiweka kasa yetu hapa ita pop up urefu wa huu ufupisho ambao umetumika hapa ni Chama cha Mapinduzi kama unavyoona. So hii ni njia moja wapo ya kuweza kuweka ufupisho na kirefu cha maneno katika hizo content zako kwa kutumia HTML language. Sasa hii ni njia ambayo inatumika katika HTML5, lakini zamani ilikuwa ikitumika njia nyingine. Umeona katika HTML4 ilikuwa ikitumika njia nyingine, lakini hii ndio ambayo inatumika katika HTML5 na ndio ambayo imekuja kurahisisha, just kwa kuweka tu hii abbreviation ukaweka attribute yako ambayo ni title, ukaweka ule urefu wa hilo neno lako la ufupisho ulilotumia uliloandika, na ikaweza pop up yule user akiweka tu kasa yake. Lakini pia katika HTML versions zilizopita ilikuwa ikitumika hii ambayo na kuonesha hapa sasa. Utaanza paragraph yako kama kawaida, then utaandika hiyo sentence yako ambayo itakusanya na huo ufupisho. Kwa hiyo mimi nitaandika hapa NASA. Mtu kumwandikia NASA hivi ambaye hafahamu hichi kitu ni nini, basi anaweza asiwe na uelewa wa hii issue. Lakini NASA tutaona urefu wake muda so mrefu hapa. So NASA imekuwa ikileta mabadiliko ya anga. Kitu kama hichi nimeandika just simple sentence tu. So hapa tupo na ufupisho wetu huu NASA. Tunahitaji kuandika urefu wa hichi kitu ili tusimzonge wala tusimwache katika misunderstanding yule user ambaye anakuwa anatembelea hizi web page zetu.
So moja kwa moja save nita save, nita refresh, hakuna, haionyeshi kama hii ni ufupisho wa kitu fulani. Lakini sasa kwa kupitia hiyo njia nyingine ambayo ilikuwa ikitumika katika version za nyuma kama version 4 ya HTML4, basi tayari kunakuwa na hii element nyingine ambayo inaitwa acronym. Kwa unaandika hapa, okay, nafunga kama unavyoona, then naweka title humu, title sawa, double quotation zetu, tunaweka urefu wa hiyo short form yetu, tunaweka national, urefu wa NASA nadhani tulio wengi hatufahamu hii, so leo utapata kutambua pia urefu wa NASA ni kitu gani. And space, okay, administrations, then baada ya hapo wacha tuweze kusave, alafu tuchukue neno letu NASA na tuliweke hapa, ta save. So kama unavyoona kuna imepiga rangi nyekundu hivi, hii acronym tuloandika hapa, acronym, okay, kwa sababu hii ni HTML version 5. Hii ni HTML version 5, lakini tumeandika hizi element ambazo zilikuwa zikitumika katika version 4 huko na kuendea chini. So labda tu refresh tuone kama inaweza kukubali. Imeweza kukubali hapa kama unavyoona, na tayari tumeweza kupata, inaonyesha kirefu cha NASA, National Aeronautics and Space Administrations. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuandika ufupisho wa neno na ukaweka urefu wake katika content zako, katika web page zako kwa kutumia hii element ya app ambayo ni abbreviation na hii acronym. Kwa utaangalia wewe ambayo inakupendezesha na hiyo HTML version ambayo unatumia, lakini sana tunatumia hii kwa sasa kwa sababu sana tunatumia HTML version 5. Nadhani umeweza kujifunza kitu hapa na umeweza kupata some idea na namna gani ambavyo utaweza kutengeneza content ambazo zitakuwa zinavutia na zinafahamika hata kwa wale watembeleaji wa hiyo website yako. So tuishie hapa katika video hii ya leo, tutakuja kufahamishana kitu kingine katika video ambayo itafuata. Asante sana, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, share na wengine nao wapate kuja kujifunza. Tukutane katika video ijayo.